Mudi. Mudi. Wewe Mudi Madishu wewe. Alafu tukapata hapa ndio tukapata mlandege. Ndio. Tukapata mlandege tukapata ujaza wetu paka kisonge hapo. Tunapata pembeni. Kanichukulie mandazi mawili, badia mbili na juisi tatu. Alafu pita hapo dukani pa bunge uchukue zile. Tena usichelewe na kusubiri na una njaa vibaya sasa hivi. Haya ba. Kina kwa muda ule. Au uende kwenye kipindi ambacho tunataka ile mibongo hapo. Hapo hapo hiyo. Hapo wananchi niwaambia kwamba waendelee kufahamu taratibu za sasa kwamba kila mmoja atatetea wenzake tena baadaye kwamba kampuni au serikali kwamba iweze usafi. Kwa wapi? Lakini wewe mwanamke kwenye biashara yako wote mwa kuna ukaa. Bado uje kwa tayari. Ama nataka kitu kusafishia. Ala ni yoga. Halo. Wa alaikum salam. Nani mwenzangu? Sijakujua ndo nikakuuliza. Aha. Puju kumbe? Ah. Jamaa wangu kumbe wewe. Kitandacho tayari. Limbaki atende kumoja tu ndo nalimalizia sasa hivi. Kwa hiyo kesho kesho kutanjia ukichukua tukijali hiyo. Basi sawa. Ndo nakimalizia huko. Ah. Mide mengine na wahaka. Ikisha kukani pa kitu jana tulo anipigia simu akitaka. Ah. Waha kama kina hauishi. Sasa kama kunzila, subiri nikutafutie kwa Jumani na adabu mtoto. Sakimbia. Wewe kimbia lakini rabo kwa nyumbani ukiokarudi leo. Na kwa kwa juu hili mtaka nkutie na dhora mpake bake kwenye kidole. Kushanke hasara vote hivi mbwa wewe. Na nitahidi kukulisha. Lakini bado ukifanya mauzi. Na hiyo nakusubiri huko.